Na mujue kama hamutapata baraka kwa hawa watu wamepigania uhuru, tutakuwa tunapata mashina nyingi sana hii Kenya. Kwa sababu kuna mahali tulikosea. Kwa sababu kuna watu tulisahau tukiwa viongozi. Mzee huyu alipigania alipigania nchi yetu na akajikakamua sana wakiwa na wengine. Na sasa katika maeneo tunajua wameenda wazee wengi ambao tulikuta wakiwa wana history, wanatuambia kujeni tuwape hii utajiri tulio na ili watoto wenyu wawe na baraka. Sasa wamelala, wameondoka. Wale wamebaki wanasumbuka, hawana manyumba, hawana makao kwa sababu serikali iliwasahau. My call to the government is to cut short these millions and one promises. These people are so old. They are actually the foundation of the independence that we have. Please, four systems have passed. Nothing has ever come to them. And it's about time that they recognize them. Instead of even naming roads, dogs, gire, gui, todo, all those roads are there. At least accord them a medal, at least recognize them. General Kiambati ni mmoja wa wale walipigania uhuru wa hii nchi yetu ya Kenya. Na ni mzee mkongwe kwa wakati huu ambaye yako na miaka 105. Na tulikuwa tumekuja kaa siku ya leo ya mashujade kumsherehekea na kumfurahikia, tukiendelea kumpatia motisha na kumuonesha kwamba sisi tunampenda. Ile hatujui ni kama serikali bado inampenda ama inamkumbuka na wenzake wale wengine. Na tukiomba wale watu wako kwa serikali waweze kukumbuka ile sacrifice hao watu walitoa. Mimi nikiwa katika tourism, tunafanya profiling ya Mau Mau Caves. Tunafanya profiling ya the colonial homes. Kuna 47 colonial homes. Zile nyumba ambazo zilikuwa zina wale watu walikuja kutukolonize. Lakini pia tuna profile Mau Mau Caves ambazo ni zile caves ambazo wana Mau Mau walikuwa wanajificha. Baraka za nchi ya Kenya zitatokana na hao wazee walipigania nchi na wamama. Na